Hein? Mutu. Mutu ya kusema ukweli. Sinipatia huyu msema kweli aseme kitu. Yomune. Muko sawa? Rais nilikuwa hapa Kericho, hao wakanikaribisha vizuri. Wakanipatia chakula, wakanionyesha kila kitu mzuri. Lakini kuna pahali walishida, wakashindwa kunipanga, baridi hapa ilizidi. Mnataka nirudi tena? Lakini mtanipanga kabisa? Mpaka hapo? Sasa chama yetu ni gani? Harambe! Harambe! Rais wa Kenya ni nani? Watu wengine wanasema ati awagawie serikali nusu. Mnaweza kubali? Waende wakiendanga? Tumekuja hapa na rais kumsindikisha hapa nyumbani na kuhakikishia nyinyi watu ya hapa Kericho, ile kura yenu mlipiga kwa huyu rais wetu, kazi yangu na huyu Kimani Ichungwa na Ndede na hao watu wajumbe ni kulinda uongozi na ushindi wetu. Mnataka tuendelee? So hiyo watu wanataka kutafuta rais pale ya Ikulu, nimeweka mtego kila pahali, hakuna pahali wanaweza pitia. Na kwa hivyo mimi nikiweko, mjue rais ako imara, tunamsimamia afanye kazi ya uchumi. Wale watu wanaleta nyokonyoko tuzaonana na hao. Mumeona vile imekuwa Nairobi? Na mambo bado. Hakuna mtu atakubaliwa kuharibu mali ya Wakenya. Na rais wetu tunakushukuru kwa sababu umetoa hakikisho kwa Wakenya ya kwamba utalinda katiba, utalinda maisha na mali ya Wakenya, kwa sababu ulichaguliwa na Wakenya na ulikula kiapo pale Kasarani. Tumesikizana hadi ya Kericho? Harambee! Asanteni sana. Thank you very much.